Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutulie basi. Tuanze. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Siku ya leo tumekutana hapa kama viongozi wa kidini kutoka Kuria, Migori County. Tukiwa na lengo kubwa la kuweza kuongelea matukio ambayo yalitokea katika eneo letu la Kuria Magharibi, hasa sana mji wa Kehanja. Sisi kama viongozi wa kidini tunasikitishwa sana na jambo ambalo lilitendeka jana, na ni jambo ambalo ni la aibu, ni jambo ambalo halikuleta heshima kwa kiongozi wa nchi. Na sisi kama kilaji tunalishutumu hilo jambo, na tunasema kwamba kiongozi wa nchi anastahili kuheshimiwa. Na msimamo wetu kama viongozi wa kidini kutoka Migori County na hasa Kuria West na mji wa Kehanja ambao kitendo hiki kilitendeka, tungependa kusema kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anastahili heshima, maana uongozi unatoka kwa Mungu. Tunachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa kidini, kwa niaba ya wananchi wa mji wa Kehanja, kwa niaba ya Wakuria wote na kwa niaba ya Migori County kuomba msamaha kwa rais wetu wa nchi, na kusema kama Wakuria tunaomba msamaha kwa kitendo kilichotendeka jana, kitendo cha aibu, kitendo ambacho ni cha kudharalisha jamii yetu ya Wakuria. Wakuria ni watu ambao wana heshima na imejulikana toka kitambo. Ni watu ambao tunaheshimu viongozi wetu. Kitendo hiki kisifanyike ikaonekana ya kwamba Wakuria ni watu ambao hawana heshima kwa viongozi wao wala kwa kiongozi wa nchi. Tunakumbuka ni miaka michache imepita, akiwa ni naibu wa rais, Mheshimiwa Rais Ruto alisaidia kuchangia kuandika Biblia ya Kikuria. Yeye peke yake kwa gharama yake alitumia hela zake kutupatia tafsiri ya Biblia ya Wakuria. Yes. Na leo hii kama Wakuria tuna Biblia yetu kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais wetu. Yes. Kwa hivyo hakuna namna yote ile ambao tunaweza kosa shukurani kwa kiongozi ambaye ndani ya moyo wake anapenda Wakuria na kusimama na kanisa la Kuria na kusimama na Wakuria kwa jumla. Yes. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba kama viongozi wa Kuria hatukubaliani na kitendo kilichofanyika jana, tunakishtumu. Na tunaomba ya kwamba serikali ikachukue mkono wake, wale watu ambao walifanya kitendo hiki wakaweza kukamatwa na hatua zichukuliwe. Tungependa kumkaribisha rais wetu Kuria. Tungependa kumkaribisha Kehanja. Kehanja sisi ni watu wa amani, Kuria West ni watu wa amani, Migori ni watu wa amani. Mheshimiwa Rais, unakaribishwa mara nyingine tena. Kitendo kilichofanyika jana isiwe sababu ya kuona ya kwamba watu wa Kehanja wako hostile ama watu wa Kehanja hawapendi rais. Huo ni uongo mkubwa. Hatupendi kupaka mambo ambayo hatuna. Sisi ni watu wa amani. Na mji wetu wa Kehanja ni mji wa amani, na tunamkaribisha rais wetu arudi tena mji wa Kehanja, si mara moja, si mara mbili. Na watu wa Kuria tunampenda rais kwa sababu ndio kiongozi wetu tulio nao kwa wakati huu. Kwa hivyo tunasema kwamba kitendo hicho kama viongozi wa kidini, nikiwa mwenyekiti wa baraza la wachungaji Kuria West, nikiwa naibu wa katibu mkuu wa baraza la maaskofu Migori County, nasema ya kwamba kitendo hiki tumekilaani na ya kwamba kitendo hiki sio chema na hakipaswi kuruhusiwa kutendeka mara nyingine tena. Lakini kabisa tunaomba msamaha huo, na tunaomba ya kwamba rais wa nchi aweze kusamehe Wakuria na kubaliana kwamba sisi ndio tulifanya hicho, aliyofanya kitendo hicho atajulikana, na pia kama alitumwa na aliyemtuma. Lakini sisi viongozi wa dini hatukubaliani nalo na tunalipinga kabisa. Ningependa kumkaribisha ndugu yangu pia ambaye anatoka sehemu ya Mabera asema. Kwa majina naitwa Bishop Philip Wambura, ni mmoja wa Kuria West Clergy, na pia ninaungana pamoja na kiongozi wetu wa clergy ya Kuria West kulaani kitendo hicho kilichotendeka.
ni kitendo kibaya kabisa na tunakilaani kabisa kisirudiwa tena. Kwa hivyo tunaomba msamaha kwa rais wetu, pia tunakukaribisha urudi tena Kehancha. Kehancha ni sehemu ya amani, na sisi kama wachungaji na viongozi wa dini tunaungana pamoja tukisema hicho kitendo tumekilaani kabisa na kisirudiwe tena. Kwa hivyo tunaomba serikali sheria ichukue mkondo wake kwa kitendo hicho kilichotendeka, ni kibaya kabisa na tunakilaani kabisa. Kwa hivyo wote sisi tunaungana kulaani hicho kitendo na tunaungana kuomba msamaha kwa rais, na tunasema kwamba karibu tena rais. Hiyo isiwa sababu ya kutokurudi Kehancha na Kuria kwa jumla, na tunakataa hicho kitendo na tunakilaani kabisa na tunasema kisirudiwe tena kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana mwenyekiti wa klaji ya Kuria West, ndugu yetu Lucas. Kwa majina yangu naitwa Askofu Joseph Machome. Mimi ni katibu wa klaji sub-county ya Mabera. Nashukuru kwa sababu ya mkutano ulioitwa hapa na ndugu yetu chairman wa sub-county Lucas. Nimekuja ninaungana na matamshi yake aliyosema, ni matamshi yetu sisi wote. Tumekubaliana kulaani kitendo hicho, ni kibaya, hakituwakilishi sisi, bali huyo aliyefanya aliyemtuma atajulikana, lakini tumekuja kujitoa kwa kitendo hiki kwamba hatuhusiki. Wakuria tunapenda rais wetu, tulimchagua na ndio rais wa wakati huu sasa, tunamuunga mkono kwa kuja arudi afanye maendeleo mpaka wakati wa kutakapokwisha, maana mamlaka yanatoka kwa Mungu, na tunaamini kwamba ndio kiongozi ambaye Mungu ametupatia kwa wakati huu. Sasa sisi kama kanisa tunamuunga mkono na tunasema tunasimamia umoja wa taifa hili na rais wetu aheshimiwe, na kitendo hicho sisi hatukubali nacho, tunakilaani kabisa. Singependa kusema mengi, na ungana kabisa na aliyosemwa na kiongozi wetu chairman Lucas, na iwe hivyo, na kanisa tushikane kabisa, tulete watu wetu pamoja, tuunganishe taifa, ndio wajibu wetu, maana Mungu wetu ni Mungu wa umoja. Tuendelee mbele, na rais anakaribishwa Kuria kwa mara na mara tena mpaka wakati wako utakapoisha. Nashukuru sana kwa hayo.